الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلوم في الدارين آمين. قال الله تعالى: قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صدق الله العظيم. Tulielezea darasa lililopita Sayyidina Musa Sayyidina Khidri ala nabina wa alihima afdalu salatu wassalam, waliingia katika mji, katika kijiji, wakataka waandaliwe ugeni, wakakataa jamaa. Na hapo pahala waliingia, tulisema ilikuwa ni Antakia, katika mji wa Turki, na wameingia katika wakati magharibi, tena jua limeshakuchwa, usiku umeingia, baridi kali na mvua kali inateremka, ndio wakati walipoingia hapo. Na jamaa wakawakatalia kuandalia, kuwapokea, kuwaweka pahala kwenye malazi, wachilia mbali tena na kuwalisha, yote wamekataa, kama tulivyoeleza jana. Na baadaye wakati wanataka kutoka, akauona ukuta ule umekurubia kuanguka, yeye akausimamisha. Akasema ukuta ule ulikuwa na urefu wa dhiraa 100. Tuseme hii ukuta huu umekwenda kutoka chini kuja juu dhiraa 100, alafu wa ardhu 50, mapana ya huu ukuta huu hapa hivi kuna dhiraa 50, wamtidaduhu ala wajhi al-ardhi 500 dhiraa. Urefuka sasa kutoka huku mpaka huku ni dhiraa 500, kama mlichukua jumba la michezani vile, kutoka huku Kiswandui kwenda mpaka Majarangi kule, ndio mtidaduhu dhiraa 500, na kutoka chini kwenda juu dhiraa 100, na ule upana kutoka barabarani kama unaingia ndani kuni dhiraa 50. Ukuta huo Sayyidina Khidri akausimamisha, faqamahu al-Khidru biyadi, akausimamisha kwa mkono wake, kila masahu biha fastaqama, kila nyingine kwamba aliugusa aliushika ukasimama wenyewe ule ukuta. Makarama, mambo yote tunasema ni makarama, kila lenye kufaa kuwa muujiza nafaa kuwa karama. Ikiwa ulama ni warathatul anbiya, wanarithi kwa mitume kuarithi ilmu, basi pia na tabarukati zile za miujiza wanarithi, kama ile ni miujiza kwa mitume, lakini kwa wao inakuwa ni karama. Kila nafaa kwa muujiza nafaa kuwa karama. Ndio akatuambia mwenye Zubad, wal awliya dhu karamatin rutab wa man tahawli waladin min ghairi abu, na mawali wal awliya dhu karamatin rutab, kuna mawali wana daraja tofauti tofauti, wana daraja tofauti tofauti, kila mmoja ana daraja zake na makarama yake, lakini katika daraja zao na makarama yao, wa man tahawli waladin min ghairi abu, wa man tahawli waladin min ghairi abu, hawakufikiria kuzalisha mtoto pasina kuwa na baba katika karama zao. Wengine wamesema pia ametokea hayo, tuyawache. Ala kuli hal, wakila akamahu biudi, wengine wasema kasimamisha ukuta kwa udi, kachukua jiti kasimamisha tu. Haya yote ni makarama, ikiwa ukuta wenyewe ni kama huo, kama si makarama ni kitu gani? Na hii yote ni amri ya Mwenyezi Mungu, na makarama ni amri ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa muujiza ni amri ya Mwenyezi Mungu. Usije kaambiwa karama kwa kwamba eh, ndio mtu ndo kafanya, basi ni yeye mwenyewe, basi hata muujiza basi sembe hivyo. Muujiza ni amri ya Mwenyezi Mungu, na makarama pia ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hapafanyiki kitu chochote ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakila nakabahu wabanahu. Kila nyingine uliokuta kama akaupananganya wote kisha akaujenga upya. Basi baada ya kufanyika hayo, sina Khidira kaut, baada ya kufanya hivyo, sina Musa akamwambia, law shita la takhitha au la takhatha alayhi ajra, law ungetaka ungefanya kazi kwa kuchukua, wafanya kwa njia ukajalia kuwekwa kwamba upewe ujira ulipwe, viku utauinua kuta bure bure, na watu wametukatalia sisi kutuandalia. Nasema kana yambaki, ilikuwa natakikana laka, laki sina Musa na ambia sina Khidri alayhi salam, ilikuwa natakikana kwako akhadhu jani minhum, kuchukua kimkosi maniki kama ujira, ala filika jua kazi kitendo chako hichi kutengeneza ukuta, litaksirihim fina, kwa sababu ya taksiri yao hawakuwajibika kwetu kutuandalia ugeni, mahajatina, pamoja kwamba na sisi tulikuwa tuna haja. Haja wameingia pale usiku, baridi kali, mvua nyingi, hawana wa kumjua, ndio hapo wapokelewe na watu wa mji, watu wamjua mikata. Fakad fa'alta al-ma'rufa ma'a ghairi ahli, sina Musa anasema, umefanya jambo jema kwa wasiohusika, sio wenyewe wakustahiki kufanywa hivyo, wametufanya ubaya, wametukatalia sisi kutuandalia na kutupokea. Ndio sina Khidri akamwambia, kala hadha firaku baini wa bainika, sina Khidri akamwambia lahu al-Khidri, kala lahu al-Khidri, sina Khidri akamwambia sina Musa, hadha firaku baini wa bainika, ay waktu firaki baini wa bainika, waktu kufarikiana mimi na wewe, fihi katika maneno haya idhafatu bainin ila ghairi mutaaddidin, kutegemezwa hii baini kuelekea pale pasipokuwa na idadi. Yani sio idadi, sio idadi manake vipi? Sawagha takariruhu bil athfi bil wawi, imejawizisha hiyo kuikariri karudi, manake neno baini haitakiwi kukaririwa. Ya wakana baina Zaidin wa Amri, na ilikuwa baina ya Zaidin na Amri, haikuja kukaririka tena wabaini wa baina fulani, au ukasema kana Zaidun bainahu wa baina Amri, haikaririwi. Sasa hapa anasema fi idhafatu baini, ilikuwa ni kutegemezwa kwa baini ila ghairi mutaaddidi, lakini sio kwa idadi, haikuwa kwa sababu ya idadi, imekatisha kati hii. Sawagha takariruhu, imejawazisha maanake hii baini haitakiwi mtu akisema maneno aikariri baini zaidi ya mara moja, na kusema mara moja tu. Akasema akasema ila ghairi mutaaddidi, sawagha takriruhu, imejawizisha kurudia neno hili tena kwa mara pili, bainika, akasema hadha firaku baini wa bainika, huku ni kufarikiana kwangu na wewe. Asema rudi mara pili, anasema sawagha takriru, imejawizisha kukaririka kurudi tena mara pili baini, bila atfi bil wawi, kwa sababu ya kuatifiwa kwa wawi, imeingia wawi kati, kwa hivyo hii haijaleta ila, kwa sababu pale imeletwa baini mara mbili, mambo ya kilugha katika nahwu. Akamwambia basi saunabiuka litaawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakupa habari sasa kabla firaqi laka, kabla kufarikiana kwangu na wewe, nikapambanukana na wewe, nitakupa nini habari, bitaawili ma, tafsiri ya ma, ya ambayo lam tastati alayhi sabra, hukuweza wewe kusubiri, hukuweza kuvumilia. Anasema kauluhu bitawili ay tafsiri hadhi alayati, nitakupa tafsiri ya hii miujiza hii, mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu, allati waqa'at li Musa ma al-Khidri, ambayo latuka kwa sayidina Khidri na sayidina Musa sayidina Khidri, wa hikmatu takhsis al-Khidri li Musa tilka thalath, na hikma ya kuhusishwa sayidina Khidri kumhusishia huyu sayidina Musa mambo matatu haya, ma wanada yale yaliokuja katika hadithi, annahu lamma ankara kharqa safina, alipochukia kutobolewa kwa lile jahazi sayyidina Musa, nudia ya Musa, palinadiwa pale pale akaitwa, ewe Musa we, aina kana tadbiruka hadha, wapi imekuwa kupanga kwako na kupeleka mambo yako kwa mipango hapo kama hivi, wa anta fitabuti maturuhan fil yammi,
na wewe ulikuwa ni mwenye kutupwa katika maji. Sayyidina Musa alipozaliwa alichukuliwa na mamake kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akamtia ndani ya mama, ndani ya sanduku, sanduku lile kisha kaenda kalitupa kwenye maji. Ile sanduku likaenda mpaka kwa nyumba ya Firauni. Sasa hapa naambiwa wewe sipu unakanusha hapa na ili jahazi kutobolewa, mbona ukanushi ndambi ulivyochukuliwa wewe ukatoswa ndani ya sanduku, katwa ndani ya sanduku katupa majini? Ilikuwa ni kitu cha kutisha na kuogopesha, metuwa ndani ya kisanduku tu, sanduku ndani ya maji iliwezi kusambaratika, lakini Mungu kamhifadhi. Basi na hapa vile vile haya yalotokea, alikuwa hana elimu nayo Sayyidina Musa. Jahazi limetobolewa kama tulivyosema, na maji hayakuingia ndani. Jambo la pili, falamma ankara amra al-ghulami, pia alipochukia na lile jambo la mtoto, mtoto kauliwa kama tulivyoeleza jana, sampuli zilizokuwa kina na huwa kaambiwa pia Sayyidina Musa, aina inkaruka hadha min waqti waqtika al-qibtiyyi wa qada'ika alayhi, vipi kuchukia kwako huyu mtoto kuuliwa na Sayyidina Khidri? Je, ilikuwaje na kule kupiga kwako mtu wewe katika Makipti alipogombana mmoja na Banu Israel? Kuna Makipti yule katika koo ya Firaun aligombana na mmoja katika Banu Israel, yule walikuwa katika Banu Israel, akamshtakia Sayyidina Musa alayhi salam. Sayyidina Musa akampiga mkono, mkono ule fakana til qadhiya, ikawa ndio kumtoa roho moja kwa moja yule mtu. Sasa anaambiwa huyu kauliwa mtoto hivi, vipi na wewe kule kumpiga mkono yule mtu kule? Mbona hujashangaa nalo? Falamma ankara iqamata jidari, pia nazama alipochukia ule ukuta kusimamishwa. Hawa jamaa hajatuangalia, unaosimamisha ukuta bure, sisi kama kuwafanyia tufanye kwa ujira, au tuiwache ile mbali kazi tusifanye. Anaambiwa naye aina hadha min rafika hajara lbiri, ni wapi na wewe na kule kuliondosha lile jiwe kwenye kisima bibintai Shuaibi duna ajrin, walipokuwa wako wale banati wa Sayyidina Shuaib ala nabina wa alayhim afdalu salatu wassalam, wale walikuwa wamekwenda pale kuteka maji kisimani na hawateki mpaka wale watu wa mji wateke maji wote, walishe na wanyama wao wanyeshe maji, kisha wao usho wanawake wawili wale wa Mtume Shuaib alayhi salam. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao siku zote. Kwa unyonge walikuwa nao ni wanawake, kisha wanacho na lile jiwe funiko la kisima aliwezi kuondolewa ila na watu kumi, lakini Sayyidina Musa kapoa nguvu yeye kaliondosha lile. Alipoondosha aliondoka kwa ujira, akaondosha kwa kujitolea. Kuna hao wanawake hawana uwezo, kwambia vipi ninyi, sema sisi tuko hapa hatupati hapa maji sisi mpaka waje watu waliondoe jiwe hili, wanywe maji wao, waanyishwe wanyama wao, kisha sisi ndio tuwagusho. Watoto wa Mtume hao wanafanywa hivyo. Kwa hivyo Sayyidina Musa alipoona vile akapatwa na imani, akaliondosha lile jiwe, wale katika maji wakaonekana wamerudi mapema nyumbani siku hiyo, kwamba ha vipi, asema yeye kuna mtu katufanyia jambo hili, ndio akaitwa Sayyidina Musa mpaka kwenda kwa Sayyidina Shuaib, na ikawa ndio sababu ya kumuua mmoja katika mabinti wale wawili. Kwa hivyo haya ni katika aliyosema kuhusu hii. Baada matukio kutokea haya matatu, basi anamwambia saunabi ukabita awili ma, nitakupa habari wewe kabla ya kufarikiana mimi na wewe kwa tafsiri ambalo lam tastati alayhi sabra, hukuweza wewe kusubiri jambo kama hilo. Ama safinatu, ama jahazi, fakanati limasakina, jahazi hili lilikuwa la maskini, wenyewe ni maskini, ashratu, tena walikuwa wako kumi, ashratin kum yaamaluna fil bahri, wanafanya kazi baharini jahazi lao, biha kwenye jahazi muajarata la hali ya kunikodisha, wamenikodisha talaban lilkasbi, hali ya kutaka kichumo nao wapate riziki yao. Fa aradtu an aibaha, basi mimi nikataka kulitia aibu lile jahazi. Wakana waraahum malikun, na nyuma yao kulikuwa na mfalme, yaakhudhu kulla safinatin ghasba, analichukua kila jahazi kwa njia kulipokonya, kwa njia dhulma. Kuna ghasbu na kuna asarku,
asarika kuiba. Kuiba ni kuchukua kitu kimehifadhiwa kwenye hifadhi yake mithli, kwenye hifadhi mithli. Mfano dhahabu. Dhahabu ndani ya nyumba inatiwa ndani ya kisanduku, inafutika uzuri, inatiwa ndani ya kabati huko ndani, nafungwa na ufunguo. Hii ndio pale pa kukaa dhahabu. Baskeli sasa hivi, baskeli sasa hivi unaitia ndani na mlango unaofunga. Gari, gari unaiweka nje, unaifunga na mlinzi kumweka pia. Usipofanya hivyo, vitu vyako vitaibiwa. Sasa kila kitu kikaa kwenye hifadhi yake, ya mfano wake, mtu akienda kachukua tena kwa njia ya siri ya kujificha, akija kashikwa huwa anaitwa mwizi. Sasa hii jahazi limechukuliwa ghasb. Ghasb ni mtu kuchukua kitu jahara mbele ya mtu kwa njia ya nguvu. Kaja mtu kakupotezea mbele, kakusimamia, ni pesa yako, vue. Vua shati lako. Vua viatu vyako. Hiyo ndio inaitwa ghasb. Sio mwizi. Sababu anafanya kahari, anakupele nini, jahara, sio kwamba nini, ni ana kitu hakujificha, kafanya jahara. Kwa hivyo, wakana warahu, na ilikuwa nyuma yao, malikun kuna mfalme, mfalme wenyewe yakhudhu kulla safinati ghasba, analichukua kila jahazi kwa njia kupokonya. Sasa anasema, fakana ama safinatu ama jahazi, fakana tini masakina lilikuwa kwa maskini, lilikuwa la maskini, ashara tini ambao wako kumi, ya amaluna fil bahri, walilitumia wenyewe katika jahazi, katika bahari, biha kwa safina kama jahazi kama muajaratan laha, hali ya kulikodisha, talaba lil kasbi, hali ya kutaka kichumo na wao wapate riziki yao. Fa aradtu, basi mimi nimetaka, an aiba kunitia aibu nisionekane ile jahazi kwa zuri. Wakala warahum, na ilikuwa nyuma huko, warahum nyuma yao huko, idha rajau, wakati wakirejea, wake wamekwenda na msafarao, kisha wakirudi, ndio imetoa nyuma, wakirudi huko nyuma kutana kuna au amamahum al-an au hivi sefi mbele yao, kwa maana huko mbele wanapokwenda, malikun kuna nani, kuna mfalme kafirun, kafiri, yakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi salihatin, jahazi lilikuwa zuri akinipenda analichukua. Fahamu, mtawala alikuwa malikun. Sasa sehemu istilahi ziko nyingi tu, kiongozi wa nchi ndio huyo huyo president, ndio huyo rais, ndio huyo huyo sijui sheikh katika miji mingine ya Kiarabu, ndio huyo sultan, ndio huyo huyo sijui khalifa, ndio huyo. Akikuta kipande cha ardhi kizuri kimependeza, atasema changu hichi, akichukua. Kalikuta jahazi zuri, langu hili nalichukua. Kakuta sijui gari nzuri, yangu hii. Kwa sababu nini? Ni mtawala, anatumia nguvu zake. Basi akiwa na akawa na pokonya maskini jahazi lao, kwamba anampokonya kila anayepita na jahazi, kila jahazi zuri analichukua. Sasa sana khidhi, akalitia aibu hili jahazi, akalitoboa. Anasema aliposema amma safinatu, sasa sana al-Khidri anatekeleza ile ahada aliyomwambia nyuma kule Sayyidina Musa, kwamba wewe usije kaniuliza kitu mimi. Anakuja kumwambia innaka lan tastati'a bi sabra wa kayfa tasbiru ma lam tuhit bi khubra. Huyu maana Sayyidina Musa akajifunga kumwambia, qala satajiduni insha Allah sabiran wa la a'si lak amra, maana yake umekesha tu. Qala fa in ittaba'tani wa la tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Sasa ndo hii ile ahadi alimwambia kule, sasa ndo anaanza kumzungumzia. Lakini Sayyidina Musa alishindwa kuvumilia kwa mambo matatu haya ambayo yote ni mazito, sio yeye tu, kila mtu hawezi kuvumilia kwa habari kama hizi. Kwa hivyo akaanza kuingia kumtekeleza ile ahadi aliyokiana nayo Sayyidina Khidri kumwambia Musa ana sabi akaanza kumwambia kuhusu ili jahazi. Sasa ili jahazi hili likuwa na maskini kumi. Maskini wenyewe wakanu ikhwatan, walikuwa ni ndugu. Warithuha na abihim, wamelirithi kutoka kwa baba yao. Khamsatun zamna, katika hawa watano walikuwa wamepatwa na maafa. Sikiliza mtihani wa Mwenyezi Mungu.
wa khamsa dunya amaluna fil bahri, na watano wakawa wanafanya kazi kwenye bahari, na watano pia wana mtihani wao. Wa qila bi kulli wahidin zamanatun laysat bil akhar, wamesema kila mmoja alikuwa na maafa, sio yale aliyokuwa nayo mwenziwe. Fa amma al ummani, ama wale kwa kifanya kazi wale watano wale, minhum katika hao, fa ahaduhum majdhumun, wa kwanza hao ana maradhi ya ukoma. Maradhi ya ukoma ni vidole mkononi, viungo vinaanza kufanya kwanza rangi ya nyekundu, kisha vinageuka vinakuwa iswaddat, vinakuwa vyeusi, kisha tanthuru au tanathara, yanaanza viungo vinaanza kupuputika. Naudhu billahi min dhalika, ugonjwa mbaya ambao ni katika ugonjwa ambao unaambukiza kiharaka sana, na katika magonjwa ambayo ni aibu katika ndoa. Mtu akimgundua mwenzio ana hali hiyo, hata kama yeye anayo, anaweza kufisaki ndoa katika zile aibu tano. Tayib, wa kwanza alikuwa na ukoma, wa thani wa pili awar, huyo alikuwa chongo. Awar wa pili alikuwa ni chongo, hawa ndio kidogo na takhfifu. Wa thalith wa tatu araj, alikuwa kiguru. Wengine wamuita langra, wenzetu kama Kenya wamuita langra, yule mguu wake au buruta, mtu ana mguu wa kilema. Warabi wa nne adaru, adaru ni mtu mwenye mshipa, mwanamume mwenye mzigo. Mzigo ule kapewa na nasallallahu alafia, basi mmoja katika wale alikuwa na mzigo. Mambo kama haya wani mtihani, yuko bwana mmoja alikuwa nao mzigo, inakuwa mtihani kweli kweli. Sasa wewe mujaribu wa kumtizama naye huwa anashughulika na watu njiani. Ukitokezea tu njiani yeye anakuja huko na wewe unakuja unatokea kule, yeye anakutupa macho wewe usoni mwako anakutizama. Sasa na wewe binadamu kawaida ukimshakumuona mtu na mzigo naye mara utashughulika. Basi mujaribu mkianza kukurubiana ukamwambia na alafu alikuwa na kigugumizi. La pili ikiwa sasa katika kusema kwake mimi siigisi kile kigugumizi, atamwambia tu umeweka kitu gani hapo wewe, toka ndani yangu. Unafahamu una kitu chako gani umekiweka? Alafu tena anatangulia na matusi, kisha na kusema dunia, kisha anafuatia na matusi. Ni zote ni mitihani haya, na sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na kila aliyoko wetu. Mambo haya mitihani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanne basi alikuwa ndio adaru, ana mzigo eh. Watano mahmumun la tanqatu anhu alhumma ad-dahru kulla, huyu ana homa haikatiki siku zote, mgonjwa homa, homa imemshika haimwachi. Wa huwa asgharuhum, na huyu mtoto wao mdogo wao huyu, hao ndio watano walikuwa kushughulika. Wa khamsatu alladhina la yutiquna al-amal, na watano wakawa wako hawawezi kufanya lolote. Wa kwanza wao ama kipofu, wa pili wao asamu kiziwi, wa akhra watatu wao akhras bubu, hawezi kusema, utafanya muamala gani? Na wa maqadu, mtu nafikiri huyu maqadu manake kilema kabisa, hana hata miguu. Na nani wa majununu, mgonjwa wa akili, pia hawezi kufanya kazi. Ah, wote watano hao ndugu hao walikuwa ndio wamelirithi ile jahazi. Wa kana al-mahru alladhi ya'maluna fi ma baina Faris ila Rum, jahazi hili lilikuwa linashughulika kutoka baina Faris na Roma. Sana hili ndio akasema faratu an aibaha, basi mimi nikataka kulitia aibu ile jahazi ili mfalme kilione. Ah, jahazi hili limetolewa mbali, ataniwacha. Fa idha ra'a al-maliku ma'ibatan, akilione ile jahazi lina aibu, taraka ataniwacha. Fa idha jawazuhu, jamaa wale wakimpita ule mfalme wakienda safari yao mbele, aslahuha wantafa'u biha, watajitengeneza ile sehemu tulio ambao na watanufaika nalo na mambo yao na kazi zao za kukodisha ile jahazi. Tayib, wakana waraahum aljumla, na fil hali nyuma yao, manake wakana waraahum malikun, na fil hali nyuma yao kulikuwa kuna mfalme. Vipi aljumla tuhalia ala idmari idha rajau min almalum, anasema katika neno kaulu idha rajau min almalum, katika neno kujulikana, annahu idha kana waraahum waqtu rujuihim fa ad-daruratu yakunu fi hali tawajjuhim amamahum. Naam, anasema itakapokuwa nyuma yao lenye kujulikana, annahu idha kana waraahum waraahum, itakapokuwa mbele nyuma yao yule mfalme kwa imamu, waqtu rujuihim, ni wakati wa kurejea kwao. Kisema hivyo
Kisema warabu toko ni wakata kurejea kwao. Wakirejea ndoyo warabu. Kule mfalme, nendeni huko kisema mfalme mkiruleni mtakuto. Mtu watatizamu leo jahazi likimfaa atalichukua. Naam. Alamu kama sema, fabidharura yakunu fi hali tawajuhim. Manaki kitharura saiwe katika hali ya kuelekea kwao amama humu, mbele yao. Makiwa kitoka na msafarao, ule mfalme yuko mbele, sio kwamba yuko nyuma. Kwa sababu hii wara inakuja kwa maana amama. Na pia mara nyingine amama huyo kwa maana ya wara. Sasa maneno haya yanatembea katika lugha, wewe ukiwa umelifahamu tu amama ni mbele tu, ah basi hiyo ina maana chungu zima. Na hii wara pia basi ina maana mbele, ina maana nyuma. Pia alafu akasema faqad ittakhadha hadha alqawl maama abadu wa qad yujabu, na amefanya hii kauli pamoja na ilikuwa baada yake kwamba ni mbele, yani maama abadu kwa mbele, wa qad yujabu hujibiwa, yani na qawluhu wa kana warahum, kwamba lile neno lake alisema wa kana warahum ay fi hali tawajjuhi ibrika lakinnahum fi hali ruyuhim yamurruna alayhi wa hinaini fayakun fala yakun amamahum al'ana, manake itakuwa kule kuelekea ile waraahum fi hali tawajuhim katika kuelekea kwao, lakinnahum lakini wao fi hali ruyuhim katika hali ya kurejea kwao, yamurruna alayhi watampitia ule mfalme wakati kurejea kwao, wa hinaini na wakati huo fala yakun amamahum al'ana, haitokuwa ile amama humul an kama alivyosema mundani ya jandalini. Wa kauluhu au amama humul ana ay waraa bimaana amama, hii alana hii amama humul ana kwa maana nini? Wa kana waraahum, itakuwa ile waraahum ay fi hali tawajjuhi waraa ay waraa bimaana amama, hii waraa itakuwa kwa maana ya amama. Qala Allahu ta'ala min waraihi jahannam, min waraihi jahannam maana kimbele yake, waraa kwa maana ya mbele. Kwa hivyo haya ni maneno yamezunguka kwa kilugha. Kwa hivyo akatumia hivi Jalaluddin Mahali rahimahu wa sallam, idha rajau au amamahum, wakati wakirejea au wakati amamahum al'an, amama yenyewe al'an ilikusudiwa ya kiwaraa hivi sasa wakirudi. Wa amma al-ghulam, akiendelea kusema anafali kusema fakhashina vipi, ay anna allaha a'lama al-khidra liwukui thalika mila al-ghulamu, haya maneno mbele. Wa amma al-ghulamu, ama kijana ama ule mtoto ule, fakana abawahu mumineini, kijana ule alikuwa baba yake na mama yake walikuwa ni waumini. Fakhashina, basi tukachelea manake tukakhofia, an yurihikahuma tughyana, watendesha nguvu wale wazee wake yule mtoto, akaja akawasababisha wale wazee wake wa mapenzi yao iwe sasa kumsikiliza mtoto kila atakalo, tughyana hali ya kufanya upotofu, wa kufran na kufanya kufuru. Fa innahu kama fi hadithi Muslim, hakika kama hadithi ile kwa hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, anasema tumia kafira, yule mtoto sasa maombi lake kaombiwa kwamba ni kafiri. Wanao Asha lau angeishi la arhaqahuma dhalika, angeliwatendesha nguvu wale wazee wake wawili, ikawa kama anawakalifisha limahabbatihima lahu, kwa sababu ya wale wazazi wawili kumpenda yule mtoto wao. Yatba'anihi fi dhalika, kwa anamfuata. Na Mwenyezi Mungu anatuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu kwake kuna malipo makubwa. Ila nyingine, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Watoto fitna, watoto maadui. Sasa hapa imechukuliwa hadhari, wazazi walikuwa ni wema, Mwenyezi Mungu kawachunga hawa wazazi, sijili katokea madhara kwao, wakaharibiwa kwa sababu ya mtoto wao. Unafundishwa hapa tujue mapenzi ya mzazi juu ya mtoto wake
Na mtoto mzazi wakati mwingine anajua hasa mtoto wangu ni anashari, mtoto wangu mbaya, lakini atamtetea, hakubali. Na mzazi huyu matokeo yake atakwenda na maji asipochukua hadhari. Kama mfano huu, lao hawa wazazi angewaacha sina al-khidri, kilichokofiwa ni hicho, tughyana ni wakufra. Kwa hivyo mzazi kuwa makini, na mtoto akikuharibikia tafuta njia ya ilaji kutengeneza, atulie. Usiwe na mapenzi na mtoto, kumtetea mtoto wako wakati ana matatizo, ukaja akakupeleka babaya. Unaona unashinda kwa duniani, lakini akhera kuna hukumu. Tayib, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma, tukataka sisi ababadilishie wao bwana wao, khairan minhu, aliye bora kuliko mtoto huyu. Tukataka awabadilishie hawa wazazi wawili aliye bora kuliko mtoto huyu, zakatan, tena aliyokuwa ametakata mtoto kama huyo, ai salahan wa tuqan, kwa wema na kwa uchamungu, wa aqraba minhu ruhma, na awe karibu zaidi kuliko mtoto huyu kwa wazazi wake wawili, kwa huruma, kwa kuwafanyia wema wazee wake wawili. Sina al-Khidr anasema neno hayo, fa aradna, basi tukataka, an yubdilahuma, na katika kiraa chingine an yubdilahuma bitashdidi wa takhfifi, an yubdilahuma bitashdidi wa takhfifi, an yubdilahuma, kuwabadilisha Mwenyezi Mungu wazazi, kuwabadilishia wale wazazi mtoto, rabbuhuma, bwana wao, kuwabadilishia wale wazazi wawili, khairan, aliye bora minhu kuliko mtoto ule, zakatan, aliyekuwa ametakata, yani ai salahan wa tuqa, alikuwa na salaha, mtoto mzuri mwongofu, tena na uchamungu, wa aqraba minhu, na aliye karibu zaidi kuliko mtoto huyu, ruhma, kwa huruma, bisukuni lhai, ruhma, wa dhammiha, ruhuma, maanake ni rahmatan, kwa huruma, wa hiya albiru, na hiyo kuwa kwamba aqraba minhu ruhma, kuwa mtoto aweze kufanya wazazi wake wawili biri, kwa tende wema. Fa abdalahuma ta'ala, Mwenyezi Mungu akawabadilishia wale wazee wake wawili, jariatan, akazaliwa mtoto wa kike, tazawajat nabiyan, mwanamke huyu akaolewa na nabii, fawaladat nabiyan, mwanamke huyu akazaa mtoto nabii, fahadallahu ta'ala bihi umma, Mwenyezi Mungu akaongoa kwa sababu ya mtoto huyu aliozaliwa kwa nabii, akaongoa umma mkubwa. Hiyo ndio kheri kubwa waliopata hawa wazazi wawili, na wakibakishwa mtoto wao ambao wao walikuwa ndio na mapenzi nao, nampenda angekwenda na maji wao na mtoto wao. Msemo wa Kiswahili kwa mtoto na maji ya moto. Haya, kwa hivyo hii ndiyo hali ya mambo ya hikma, mambo ya ndani yasiyojulikana na Sayyidina Musa, ambayo walikuwa kiafanya Sayyidina al-Khidri katika ilmu alizopona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema fakhashina ay anallaha a'lama al-Khidra biwuqu'i dhalika min al-ghulam, Mwenyezi Mungu alimjulisha Sayyidina al-Khidri kwamba huyu mtoto huyu atakuwa na hali hii, akama atakuwa mkubwa huyu atakuwa mbaya, atadhuru wazee wake, wahina idhin fayakunu mustathna min hadithi, kwa hivyo wakati huo itakuwa hii imefundiwa katika ile hadithi. Hadithi gani? Ya Mtume sana anasema kullu mauludin yuladu ala fitrati al-Islam, kila mtoto anazaliwa katika umbo la Kiislamu, illa anna walidehi isipokuwa au anna abawahu isipokuwa baba zake wawili, yani wazee wake wawili, yuhawidani humtia ule mtoto ndani ya Yahudi, au yunasirani au wanamtia ndani ya Unasara, au yumajisani au wanamtia ndani ya Umajusi. Dini hizo za potofu. Ima kila mtoto akizaliwa bombi lake anasabiwa ni Muislamu, isipokuwa wazee wao ndio wanasabisha. Hasa hapa kuna istithnai, hapa si wazazi wanampeleka mtoto huyu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kafua mtoto kutoka mwanzo, kishamjua ataleta matatizo kwa wazazi wake, kamtuma Sayyidina al-Khidri amuue. Hii kama mustathna imevuliwa. Qawlu li mahabbatihima illatu liqahi lahuma fil kufri, kwa sababu ya lema penzi yao kumpendwa mtoto, hiyo ndio sababu yawezekana kwa kawa wakaingia ndani ukafiri, kwa sababu kumpenda mtoto wao, atafanya maovu wao kwa mmoja mtoto wao, kila akifanya hapo mtoto wetu hawezi kufanya hivi, mtoto wetu mzuri, mtoto wetu tabia yake kabisa hawezi kufanya hivi. Kuna wazazi wepesi sana kukataa na makosa ya watoto wao,
basi wasikilize mambo kama haya ndani ya Qur'ani, wachukue hadhari. Wanakataa na filhali anajua ndani ya dunia hii makosa anafanya mtoto, basi anajua khaira ipo. Akhera ipo. Hilo ndio jambo la kutisha. Na mtu yote anayejua kwamba akhera ipo, basi anakuwa anaogopa. Ndio maana yake hiyo. Mambo yote yale, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul kadha, falyaf'al afanye kadha, kama hadithi za Mtume sallam. Mmoja kufanya mambo man kana kama hivyo, laqad kana lakum fi rasulillahi usatun hasana likufanani liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kula mbaya anataraji, ana hakika sasa daktari Mwenyezi Mungu na anayamini siku ya mwisho. Watakana Allah kathira kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu. Mambo kama hayo. Sasa kuna mambo mengine mtu hakubali kama kuna mambo mbele na yeye jua yuko Muislamu. Kuna mambo kumwambia, ah bwana, unaweza kumwambia mtu kachukua haki yako? Kaambia bwana, ndipo bwana. Eh bwana, hata kama akabasi ni nipi basi tukuja kwenye nipa mbele huko. Anaambia, umefika huko? Mtu anakuja bwana kama wewe umekwenda huko? Fahamu, sasa ni kama mengine mtu anakubalia billahi kisha kufuru. Ameshatoka ndani ya Uislamu. Basi katika mambo kufuru hakuna istizaa. Katika kauli wala kitendo wala katika itikadi. Akifanya mtu mashara katoka ndani ya Uislamu. Sasa mtu mwingine utoa majibu kama haya. Ukitaka kulipa kiango haya, basi utalipa mbele huko. Ambaye umekwenda huko mbele. Mtu anasema ni kama haya. Kwa hivyo hii kwa sababu ya mapenzi yao ndio Mwenyezi Mungu akawaonea huruma leo wazazi wao, kwa sababu walikuwa ni wema. Tayeb. Kisha akasema fawaladat nabiyan, alimzaa mtoto akawa nabii. Wakila 12 nabii, wengine wanasema alizaa watoto 12 na wote wakawa manabii. Wakila waladat 70 nabii, wengine wanasema kazaa watoto 70 na wote manabii. Wama fa'alahu al-Khidr min qatl al-ghulami, na kila alichokifanya Sayyid al-Khidr kumuone mtoto, inama huwa jarun ala sharihi, ni kitu ambacho kinachokupita katika sheria. Sheria yake inaruhusu kufanya vile, Sayyid al-Khidri. La ala sharina, lakini sio katika sheria yetu. Sheria yetu ikubali. Fa inna la yuzukatu lisibyani al-kufar, sheria ndani ya Uislamu. Mtume Salam akatambia vita, akiwaamrisha masahaba kata kipeleka vipote, msiue watoto, msiue wanawake, sijui msikate miti yenye matunda, vitu kama hivyo. Mtume akiwatahadharisha masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba radhiallahu anhu. Kwa hivyo sheria yetu ikubali kuwa watoto hata ikiwa mtoto kikafiri, ila isipokuwa ayukatilu bisla, ila kila watoto nao akiingia kiingia kwa nabeba silaha, hawatoachwa. Mtoto mbaizi pengine ana hodari atashika silaha, ataachwa kana naye atauawa fil harbi, katika vita. Sasa nasema walau itala shakhs ana matala alayhi alkhidr, sasa lao kuna mtu katika zama zetu hizi akawa anakapata maalumati kale kupata sana hivi, ah mtoto huyu atakuwa na hivi, tuseme kama na karama ni wali hivi mathalan, fala yajuzu lahu qatlu alghilman, ayajuzu kwake kuua watoto kabisa, hayajuzu, sheria yetu hairuhusu. Wakan arsala ba'dhu alkhawarij li ibn Abbas radhiallahu anhu, baadhi wale khawarij, khawarij ni watu walimwendea kinyume Sayyidina Ali wakati wake, wale walikuwa wapigana vita na Muawiya. Basi vita fika mambo moto, upande wa Muawiya akawa ameelemewa, wakachukua misaafu wakaweka kwenye mikuki wakaisimamisha juu, ishara tena kwamba nini, kufanya kupata kufanya kufuata hukumu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ili vita visimame, kwamba tumeweka misaafu juu, jamani, sasa tuanze kupigana, tutizame kitabu cha Mwenyezi Mungu nini kinatuamrisha. Sayyidina Ali akatambua kwamba ile ni hada, ni hada, akaona hapana, hawa shona kwamba nashindwa, sasa wamesimamisha misaafu kwenye mikuki kuinua juu. Kwa hivyo akasema bana, tuendeleeni kupambana nao. Jamaa wakasema hapana bwana, maana wameinua misahafu kwa mikuki juu na sisi hatunabudi tusimamishe vita bwana. Kwa nini bwana, tuendelee na vita? Ikawa sasa Sayyidina Ali karamallahu wajhahu akataka ushauri watu wake kundi lake, ni akapata wengi wameamua kwamba vita visimamishwe. Basi akawafiki, mtu alikuwa na akili zake timamu Sayyidina Ali, akawafiki akasema sawa. Sasa hao watu hawa walikuwa kwanza wamesema kuwafiki vita visimamishwe kwa kuunga mkono ile rao ile ile jambo walilofanya kina Muawiya kule, hawa pamoja kwamba walikuwa na Sayyidina Ali, kisha baadaye wakamhalifu wakamwenda kinyume Sayyidina Ali, wakawa wanafanya ufisadi ndani ya mji wa Madina. Hawa walikuwa khawarij, hawa watu hawa, mmoja wao alikwenda kumuuliza Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, asalu akimuuliza kaifa qatala al-Khidr al-ghulama as-saghira wa qad nahana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an qatl al-awladi al-kuffari, vipi Khidri kaua mtoto
mdogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwa watoto wadogo makafiri, watoto makafiri wale wadogo wale. Amekataza Mtume sana wasiuawe kama tulivyosema. Fadhlan auladi muslim wa chini mbali tena kwenda kuwa watoto wale kwa waumini wa Kiislamu. Sasa huyu mtoto aliyoua sana kafiri, wazee wake waumini, na maana na mtoto pia ni muumini. Lakini bado hajabalehe. Vipi wachina mbali kwa mtoto kama hivi? Fakata bailehi ala sabili mujawarati wa taslimi ni da'wahu. Yule bwana alikuwa hibru l'umma, lakini kwa kweli mwanachuoni wa umma Sayyid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu akawaandikia jawabu huyu Khawariji katika Khawariji akamwandikia ambaye in alimta min hali middan, akikenda kama kumchunga na ile vile ala kama saifi. Mfano mtu anakuambia sende msikitini kuna corona utakufa, sende kusema msikitini utakufa corona. Sasa ukijua kama corona ndio inafisha, corona haifishi. Anayefisha ni Mwenyezi Mungu. Corona ni sababu, tatumusabibu huwa Allah. Corona ni sababu, corona haifishi bali. Anayefisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe sasa msikitini una corona mtakufa, corona inaua, corona haiui. Sasa huyu kama ni jawabu zake huyu, akaona huyu ana anataka ni mbunge mkono kwamba nao mtu mwingine atakuwa na nafasi kama Sheikh Khidri. Vipi anaweza kufanya hivi? Zama alipomjibu akamwambia in alimta min hali midani. Ikiwa wewe umejua hali za watoto eh, maalimahu alimu Musa, kila kitu kujua huyu mwalimu wa Musa, ambiusi wa Musa, yani Sheikh Khidri. Sheikh Khidri alijua ni mtoto huyu katika ile elimu tulisema nyuma, Mwenyezi Mungu alimtambulisha Sheikh Khidri kwamba mtoto huyu akiishi wazazi wake wanampenda, atawapoteza wazazi wake kwa mapenzi yao juu ya mtoto wao, mtoto wao nini tumuue huyu. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa anamwambia ikiwa na wewe unayo elimu kama alikuwa nayo alimu Musa, yule mjuzi wa Musa anamfundisha, basi falaka an taqtulahum, una uwezo wewe kuwaua hao watoto, una uwezo kuwaua watoto. Kamba jawabu hiyo kiakili kama sasa yule kazi kwake anataka kuchezea mtu yote akishakuwa na elimu anakuwa na maswali ya maajabu maajabu eh. Siku moja kadhi Sheikh Musa Makungu, Sheikh Musa Makungu aliuliza siku moja maswali, alikwenda pale akaja kaambiwa hivi hakuna wa kujibu maswali isipokuwa wewe tu. Sheikh Kadhi Musa Makungu anaulizwa jamaa tu maswali, hivi hakuna kujibu kwa kuulizwa maswali isipokuwa ni wewe tu ukajibu maswali. Ambia swala lako zuri, nimelisikia na mimi nakujibu. Hivi hakuna mkosefu adabu zaidi yako wewe? Naye akamjibu hivyo, hivi hakuna mkosefu. Basi kwa hivyo mtu unamjibu swali, mtu akishapoa alimu unataka kumchezea, basi ujue unajichezea mwenyewe, sio yeye unataka kumchezea mpate. Kama Sheikh ametajwa, Allah arhamu, Mungu arhamu wote hao, Sheikh ametajwa aliulizwa kiboko halali, akajibu vile vile nene kiboko halali. Sasa ule aliyojibu sasa kaenda anajiuliza halali vipi? Halali usingizi, halali halali kuliwa, atajua mwenyewe alivyouliza. Naye akajibu kiboko halali. Sheikh nani ametajwa mkubwa, Mungu arhamu. Tayeb, kwa hivyo mwaruya nimepokewa anna Musa, sayyidina Musa alayhi salam, lamma qala lil khidri akatatta nafsan zakiyatan, aya ina mdomo nafsi zakia iliyotakata iko na makosa. Faghadiba al khidri, sayyidina Khidri akakasirika. Waqtala katifa sabiya, katafa sabii eh, waqtala katafa sabii al-aysara, akaling'oa bega la kushoto la ule mtoto, toa namba nje. Wakashara lahba, na nyama ile akaitoa kanyambua. Wa idha fihi, pindi aone ndani humu. Katif ni sehemu ambayo hii bega inakaa kishali kashle nekwa, hii ndio katif. Akaona fa idha fihi, wa idha fihi, pindi aone ndani maktubu imeandikwa kafirun la yu'minu billahi abadan, huyu mtoto ni kafiri, hamuamini Mwenyezi Mungu daima. Hayo ndio katika mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu, kuna watu wanawapa elimu kama hizo. Sasa tokea mtu watu wakisema baadaye ya elimu, wengine wanasema akasema nani, kama aya sawa, kama hadithi mtume sawa, kama mtu mwingine ah akasema kumbe mambo ndio haya mambo mnatuletea sisi, mnatuletea matatizo. Basi kuna mambo kama haya, kuna watu kila zama watu kama hao wapo, lakini kuna mambo mengine yanafanywa wanapokea wale ambao hususia ya watu haya. Halafu kaendelea watoto wale, mmoja alikuwa anaitwa Asramu na mmoja anaitwa Salimu. Kwa swali, mmoja Asramu, mmoja Salimu. Watu sikizo napenda majina maajabu.
wachukue watu majina. Mmoja aitwa Asram, Hamza, Swadire na mimi, na mwingine aitwa Salim. Anza kuzaa watoto pacha wawili, ukaita majina. Waliwaumini watoto wao. Hii ni mbele inakuja. Sasa wa aqraba ruhuma wa amma aljidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun kanzul lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Hii tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye kheri, atupe husna dhani, dhana nzuri kwa kila mtu, tumdhanie dhana nzuri. Kwanza tumdhanie Mwenyezi Mungu dhana nzuri, na atupe dhana kudhaniana wenyewe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, dhunnu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Kila muumini ndugu yako umdhanie kheri katika kauli yake na kitendo chake. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.